mía. Sasa mbona mnamsubiria siku ya hapa? Mnamwambia aje? Mnamwambia aje sasa ya siku ya hapa? Mnamwambia aje? Mnampea moyo wa ugumu. Alafu? Mnafunga njia. Mnaangusha nini? Magonjo. Magonjo. Magonjo ina yani analegea kila mahali. Alafu? Asikuje. Sasa hapa hii madhabahu ni nini mnaona nini? Mnaona nini hapa? Kuna maana? Kuna maana kubwa. Maana gani hiyo? Kuna Mungu. Kuna Mungu wetu. Unamuona aje huyo Mungu wetu? Ongea kwa sauti. Wanakaa aje? Kuna? Kuna mwangaza mkubwa. Sasa Lucifer. Mulifanya hata watu wasikuje hapa. Mbona watu hawakuji hapa? Ni watu wamefanya na mbona hawakuji? Na madharau. Wanasema hawafai. Ni wa kirasi ya juu. Ndio nasema sasa wanachiona wanafaa sasa hapa hakufai. Hii ni kidogo nyumba hii. Watakuja kushangaa. Watakuja kutafuta humu topeni wao wenyewe. Watakuja wenyewe tu. Hiyo hata sina shughuli na mimi, hata najua Yesu yuko. Wanadharau tu. Ni wao wenyewe na mioyo yao. Na mioyo yao. Siko huko hata. Lakini ukombozi wao uko hapa ama hakuna? Lakini hawakuji. Wanaangalia tu. Wanaenda mbali. Huyu safari mlifanyia nini Lucifer? Safari mlimfanyia nini safari? Huyu safari huyu mzee mnaona huyu. Mnafanya nini huko? Nani anafanya huko? Si unawajua wote agent wako? Nani anafanya hiyo kazi huko? Ni nani huyo? Wewe si wa huko? Sasa huyu umemfanyia nini na nini na nini? Wewe ni wa uchawi? Na nini ingine? Hiyo tu. Fungua basi maisha ya huyu. Fungua. Fungua raka. Toa hiyo magonjwa yote. Magonjwa gani umeweka? Magonjwa gani? Ya ngozi. Nini ya ngozi? Magonjwa ya ngozi. Inaitwa aje? Ile kansa mlitoa? Kansa mliondoa? Choto mliondoa? Na kansa mliondoa na choto. Sasa hata hiyo ngozi toa. Ondoa hata hiyo ngozi. Unaona watu wanashinda wakiniambia, tuko na kanisa zetu, sijui tuko na nini. Ondoa yote. Toa yote haraka, harakisha. Harakisha. Tafuteni madhabahu yaliyo na nguvu, mkombole watu wa Mungu. Tafuta madhabahu yaliyo na uwezo, mkombole. Fungua. Ni hiyo umebakisha? Kazi. Hiyo magonjwa yenye unamwekeanga wakati ambao kuja, ondoa hiyo magonjwa. Hiyo unaweka.